wakaoa wanawake wa Moab. Baadaye waume wao walikufa kwa Maloni na Kilioni. Naomi alikuwa na wana wawili. Wakaoa wanawake wa Moab. Baadaye waume wao walikufa kwa Maloni na Kilioni. Ya kasema sitarudi utakapokwenda nitakwenda watu wako ni watu wangu Mungu wako ni Mungu wangu nitakaa pamoja nawe nitakufa pamoja nawe nitazikwa pamoja sitaweza kuzaa tena hiyo mimi nina wasihi rudini kwenu wajane wawili wakalia Naomi kawaambia rudi na Oripa mimi sitaweza kuzaa tena hiyo mimi nina wasihi rudini kwenu wajane wawili wakalia Akasema sitarudi utakapokwenda sitakwenda watu wako ni watu wangu Mungu wako ni Mungu wangu nitakaa pamoja nawe nitakufa pamoja nawe nitazikwa pamoja nawe Sitakwenda mimi nitaka na we Oripa kawaga kwa he Lakini rudi akakata sana Kamwambia Naomi akilia Sitakwenda mimi nitaka na we Rudi akasema Sitarudi utakapokwenda Nitakwenda watu wako ni watu wangu Mungu wako ni Mungu wangu Nitakaa pamoja nawe Nitakufa pamoja nawe Nitazikwa pamoja nawe Naomi akashangaa.